Ah, soma jina. Kashagua. Soma jina. Katika. Soma jina. Kenya David. Soma jina. Kenya Guria. Jesus. Jesus. So, chagua kati ya nyinyi wawili ambao mnajiita nyinyi sasa ndio Kenyan David, nani atapigana na mimi Kenyan Goliath? And choose wisely. Nani ataanza kupigana na mimi? Mimi hapa. So wewe ndio uko na upako ya mafuta. Ndio mimi ndio nimepaka mafuta. Na sasa unanibebeaje kijiti? Kwani unaona mimi ni dogi? Unaona kama mimi ni dogi? Sasa fieka, unaona mguuni gani? Unaona mguuni gani? Takulima. Bwana wewe unataka kupigana na mimi? Mimi ndio David. Wewe sasa ndio David. Yeah. Sasa unaona kama utaniweza, bwana angalia bro wewe ni kafupi. Uoni niko na mawe tatu? Oh, sasa uko na mawe. Eh, na fair. Unadhani mimi ni dogi? Fieka, nitakutwanga kofi. Unaongea hivyo? Nitakutwanga. Jesus.